Bro, what's the name? Yeah. You only to me, Baya. You only could Janda virus, Janda virus. Gumbini. Come and come and demo, Gumbini. Come and demo, Gumbini. Gumbini. I put up here, Tanga is right. Can you rip it then? Hello. Ah, babe. Sasa. Ah, mean coffee. Ah, Dumbili. Dumbili is yes, because he's in a two hour. I'm a man of action. Ai mimi kusota nayo na kuanga story nyingine siwezi fanya. Eh? Unataka nikuje na kitu kiki? Ngoja kidogo kuna hapana. Kwanza leta hii nje. Leta DJ. Walai walai ni prank. Leta DJ kwanza. Prank buda. Walai ni prank. Bana. Take it away. Leta hii. Nitakulipa man. Ndio viatu. Ndio viatu. Ni pepo jinga acha toa. Toa, toa, toa. Toa, nilipo. Buda, usishow mtu hii story. Deni yangu imeisha. Usishow mtu hii story, si ndio? Allah. Allah. Allah.